ambao watakuja kuegeza katika special economic zone yetu hii. Kufikia Disemba mwaka huu, tutakuwa tumeongeza wafanyikazi wengine 1025 hapa katika special economic zone ya Adhiriva. Tunaelewana? Hiyo mpango tumeweka tayari, na vile vile tumepanga kule Dongokundu, tumepanga kule Naivasha, na tumeongeza special economic zone zingine 5 mpaka kule Busia, ili tupange ajira ya vijana wetu, kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi ninajua bado tuko na shida ya gharama ya maisha, si ndio? Mimi nataka niwapatie habari. Sawa sawa. Tulikubaliana ya kwamba hii tatizo ya bei ya unga lazima tutatue. Si tulikubaliana? Si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi. Na nataka mnisikize vizuri. Unajua unga haipatikani ati kwa duka. Ile inatoka, ile iko kwa duka imetoka shambani. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani. Si ndio? Kwani unaanza kwa duka? Si unaenda kuanza shambani? Sasa mimi nimepanga wakulima, na nimewasajili wakulima 1,500,000, na nimewapatia mbolea mifugo 6,000,000. Saa hizi wakulima wanapambana kule shambani. Tunaelewana? Ili tuzalishe chakula tuondoe hii tatizo ya njaa. Lakini tukingojea ile inatoka shambani, nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje. Na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka, kwa sababu ile itakuwa imefika. Nini, mnanielewa? Mnanielewa? Mtaanza kuona bei mpya kuanzia next week, kwa sababu lazima tu balance, tuhakikishe ya kwamba hata ile tunatoa nje haiumizi wakulima wetu, si ndio? Kwa sababu ile tunatoa nje ni ya wakulima ya watu wengine, ile ya muhimu ni ya wakulima wetu hapa nyumbani, kwa sababu ndio watu ambao tunawategemea. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie, nikuulize wewe mtu ya Mavoko, hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? Si lazima uende ulime ndio bei ya unga ipungue? Sasa hii watu ya kuweka sufuria kwa kichwa wawache mchezo. Ama ni aje? Sio kama naelewana. Wawache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa. Wangoje mimi nipange hii maneno. Kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga walishindwa. Si ndio walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230? Sasa wawache kutuletea Kiingereza mingi. Ama mnasemaje Mavoko? Wawache Kiingereza hii watu. Mimi nataka niwaulize vile vile, kwa sababu tunataka kutembea pamoja. Nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Mavoko na Machakos. Mimi nimesema, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote ambao nyinyi mmechagua. Si ndio? Si mmechagua MCA hapa? Si mmechagua mjumbe? Si gavana mmechagua? Huyu mama wetu hapa. Na mimi nimesema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote. Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine, wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya. Kwa sababu maandamano haiwezi kusaidia mtu. Ama mnasemaje watu wa Mavoko? Tunaelewana? Nimewaambia kama kuna maneno, si kuna bunge, na tumechagua watu kule bunge, si waende waongee hiyo maneno? Kwani nyinyi mnajua mahali saba iko? Sasa mtu anakuja kusumbua nyinyi ati saba, saba mtajua saba iko kuko na wani? Waachane na mambo ya saba. Wakuje huko bunge waongee na wenzao. Sisi, mimi na Wavinya huyu, tupange mambo yenu ya maendeleo. Ama mnasemaje? Si ndio? Tupange mambo ya kupeleka Kenya mbele. Tunaelewana jameni watu wa Mavoko? So mimi nataka mjue hivyo, na mimi nawauliza viongozi wote wenzangu, kwa heshima kubwa, tulikubaliana
hii maneno yote ambayo tunasumbua wananchi. Hakuna haja ya kuharibu mali ya mwananchi. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kutupa mawe. Hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge. Upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge. Si wataenda kuzungumuza? Na ile watakubaliana si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Ama mnataka biashara yenu mtu akuja aleta hapa kisirani biashara yenu iharibike? Si mnataka tupange mambo ya ajira hawa vijana? Na tupunguze gharama ya maisha? Na tujenge barabara? Na tuwaletee kama maji kama hii? Ama nyinyi watu wa mapoko mnatakaje? Si mnataka tupange mambo ya maendeleo? Mimi nauliza nyinyi, mnataka maendeleo ama mnataka maandamano? Mnataka maendeleo ama maandamano? Si mnasema tunataka maendeleo? Wale wanasema tunataka maendeleo nione kwa mkono. Si ndio? Ama ni aje jameni? Si maneno ya viongozi tulimaliza? Si tulipiga kura tukamaliza mambo ya viongozi? Maneno ya sahihi ni maneno ya wananchi. Si ndio? Tupange mambo ya unga tuteremushe chini, tupange mambo yenu tuwajengee barabara, tupange hawa vijana wapate ajira, tupange dunia hii songe mbele. Hiyo ndio kazi iko. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Machakos na watu wa hapa Mavoko, tumekubaliana tutatembea hii safari pamoja. Si ile uchaguzi zingine ni 2027? Ama mmesikia kuna uchaguzi zingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia, na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange bure mtazama. Wakazunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio, wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Shauri yao. Anyway, sitaki kusema kuzidi hapo, na sitaki kuwa mchokozi, si ndio? Nataka tupangane, tupeleke mambo yetu mbele. Hawa kina mama tuwapangie biashara na tuende mbele pamoja. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Niko hapa ndio nipatie gavana wetu atusalamie. Na mnajua huyo mwingine ni deputy governor, si mnamjua? We, wabe muti ya microphone. Haya, wacha ni muite dada yetu Wavinya Ndeti, governor wa Machakos, atusalimie.